Safi, tayari mtazamaji, hawa ni wafuasi wale wa muungano wa Azimio la Umoja ambao wamemkaribisha kinara wao Odinga katika kaunti hii ya Mombasa, kaunti 001 inayoongozwa na gavana Abdul Samad Sharif Nasri. Waziri huyo wa zamani anajua kwamba Mombasa ni mojawapo ya ngome zake, na reception ile imekuwa nzuri sana. Unavyomuona ni anatabasamu kweli kweli, vile vile anafurahi jinsi ambavyo amepokelewa katika kaunti hiyo. Odinga atakuwa anafanya anti-Ruto rallies, marali katika kaunti hii, eneo la Likoni, na ataweza kupata fursa ya kutangamana na wafuasi wake ili kuelezea zile bidhaa ambazo zinafaa kuboikotiwa ama kususiwa, kwa sababu anaamini kampuni hizo zilihusika moja kwa moja katika kuiba ushindi wake. Tayari ashaitaja kampuni ya Safaricom, vile vile mayai. Hizo taarifa za Era Digital, zidi kusubscribe.